kama sekunde ya 40 kwenye sanduku alipoingia kijana Ibrahim. Aliangusha kwenye sanduku Ibrahim za taifa la Tanzania Joshua. Mwamuzi Ongwa akasema ni mkwaju wa penalti na kadi ya manjano ambayo Ibrahim mwenyewe aliujaza mpira wavuni na mambo yakawa sawa kama sahani kawa. Taska ikawa goli moja, halikadhalika timu ya Gor Mahia goli moja, kila moja akana angalia taji la FKF Super Cup, taji ambalo Taska walikuwa naliwania. Matana akafanya mabadiliko kwenye sanduku ya kuzaa matunda, wakapata kona Gor Mahia.